kwa huyu mtoto ambaye ameshafia tumboni, hii mimba usiiguse wala hutakiwi kuitoa, kwa sababu uwezekano wa hii mimba kwenda vizuri mpaka miezi 9. Mama wale ambao wanapata mapacha, na baadhi yao ambao wanapata mapacha wanajikuta kwamba wanaambiwa mtoto mmoja mapigo ya moyo yapo, mwingine mapigo ya moyo hamna. Sasa nitaka kwanza tuwaonyeshe picha jinsi inavyokuwa, baada ya hapo niweze kueleza kwa nini inaweza kawa hivyo na nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo ukiangalia picha hii inaonyesha kwamba ni watoto mapacha. Ukiangalia hii ya kwanza ni mapacha, lakini mtoto wa kwanza ndio kafariki, mtoto wa pili yuko hai ndani ya tumbo. Hii picha ya pili ukiangalia mtoto wa kwanza ana uhai, wa pili ana uhai, ukiangalia udogo wake na picha yake jinsi ilivyo. Sasa kikawaida ni kwamba unapokuwa na mapacha, inawezekana ikawa mtoto yule aliyopita, inawezekana yeye mwenyewe akawa na shida, na maanisha yule mtoto mwenyewe anaweza akawa na shida ikamsababishia kuweza kukosa uhai ndani ya mfuko wa uzazi. Au la pili, inaweza kawa kuna changamoto kwenye hii issue ya zalio, placenta. Sasa kuna wale watoto ambao kila mmoja anakuwa na placenta lake, sawa, na kila mmoja anakuwa na chumba chake. Sasa kuna wengine unajikuta kwamba hiki chumba hakina huu ukuta, kwa hiyo inamaanisha wote wako kwenye chumba kimoja. Sasa kwa wale watoto ambao wamefia ndani ya tumbo, mfano twin mmoja amefia ndani ya tumbo, tunasema kwamba na wako katika vyumba tofauti kama hii, vyumba tofauti, lakini mmoja yuko hai, mmoja yuko hai, mmoja yuko hai. Inamaanisha kwamba kwa huyu mtoto ambaye ameshafia tumboni, hii mimba usiiguse wala hutakiwi kuitoa, kwa sababu uwezekano wa hii mimba kwenda vizuri mpaka miezi 9 ipo. Cha msingi hakikisha kwamba unaenda kliniki mara kwa mara, unafanyiwa vipimo mara kwa mara, especially ya ultrasound, ili kuweza kujua mwendelezo wa mtoto ambaye yuko hai. Lakini mfano inatokea kwamba huu ukuta haupo na mtoto mmoja amepita, inamaanisha nini? Kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu wanashare chumba kimoja, basi kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtoto akapita pia, kwa sababu mazingira ni yale yale. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaachiwa na kile kiumbe ambacho kimefia ndani ya tumbo vinaweza vikaja kwa huyu, mwisho wa siku sasa ikasababisha na huyu pia akafanya nini? Akafia tumboni. Lakini tunasema kwamba mtoto mmoja akiwa hai na mmoja amefia tumboni, lakini vyumba ni tofauti, basi hauruhusiwi kwenda kuitoa hiyo mimba. Endelea na hiyo mimba, lakini nenda kliniki ili uweze kuonwa na uweze kupata tiba sahihi. Nafikiri kama mnaelewa, share ili watu waweze kupata elimu zaidi, na kama kutakuwa na maswali endelea kutuuliza.